kumwabudu. Given us an opportunity to come before him in thanksgiving. Ametupa fursa kuja mbele yake na shukrani. Him himself anoints a season and a period. Yeye mwenyewe wala si majira. For each one of us. Kwa kila mmoja wetu. You are here because of the season that God has appointed for you. Uko hapa kwa sababu ya msimu ambao Mungu amekuteua. We are where we are because God has appointed for us to be here. Tuko pale tulipo kwa sababu Mungu amechagua tuwe hapa tulipo. We want to thank God for the opportunity and for the space that he has given each one of us. Tunashukuru Mungu kwa fursa na nafasi ambayo ametupa kila mmoja wetu. To be found where we are today. Patikana pala tulipo siku ya leo. Want to thank God for every person was able to come on Wednesday. Tunashukuru Mungu kwa kila mmoja ambaye alikuwa na uwezo kuja siku ya our midweek worship hour. Kwa sababu ya ibada zetu za katikati ya juma. We want to invite each one of us. Tukaribishe kila mmoja wetu. To be found here on Wednesday. Patikana hapa Jumatano. To be able to worship the Lord. Ili tuweze kuabudu Bwana. Beginning 5 to 6:30. Kuanzia saa 11 hadi saa 12 jioni. Let us be found here. Acha tupatikane hapa. To give praise to God. Tupeane sifa kwa Mungu. Surrender ourselves to God. Isalimishe sisi wenyewe kwa Mungu. God is faithful. Mungu ni mwaminifu. Is going to answer our prayer. Atajibu kila maombi yetu. When we surrender to him. Tunapojiachilia kwake. Also want to thank God. Vile nataka nishukuru Mungu. Mama Wema for opening up her doors. Kwa sababu ya Mama Wema kufungua mlango wake. We may be able to meet there on Friday. Kupatikana kule siku ya Ijumaa. For our cell house meeting. Kwa sababu ya ushirika. Those ones of us who are coming from within here. Wala ambao tunatoka hapa. That has been found in Mama Wema's house on Friday. Patikane kule kwa Mama Wema siku ya Ijumaa. So that we can be able to start our cell groups. Ili ya kwamba tuweze kuanza ushirika wetu. God desires that we have fellowship every other moment. Wanataka tuwe na ushirika kila wakati. Let us not neglect the fellowship of one another. Tusipuuze ushirika wa moja kwa mwingine. God is faithful. God is faithful. Mungu ni mwaminifu. And is waiting for each one of us. Anangojea kila mmoja wetu. Give himself. Kujipeana mwenyewe. To God. Kujipeana kwa Mungu. We also want to thank God for next Sunday. Vile nataka shukuru Mungu kwa sababu ya Jumapili ijayo. We shall be being visited by our Papa. Tutakuwa tunatembelewa na askofu. Pastor Olivero will be visiting us next Sunday. Tunatembelewa na mchungaji Pastor Olivero. It is our duty to honor him. Hii ni fursa yetu ya kumheshimu. This is the first time he's coming to minister to us. Huu ni wakati wa kwanza sana anapokuja kutuhudumia tukiwa malapa. I want to give you an opportunity. Nataka nikupe wewe fursa. Whatever God will help you. Kile ambacho Mungu atakuwezesha. So that when you come next Sunday to church. Ya kwamba unapokuja Jumapili ijayo kanisani. Come with something that we can use to honor Papa as he comes to visit us. Uje na kitu ambacho tutaheshimu nacho mchungaji Papa. Good to honor your fathers when they come to visit you. Ni vema kuheshimu baba anapokuja nyumbani. You attract blessings. Huwa unavutia baraka. I don't want to deny you an opportunity to be blessed. Na sitaki nikunyime fursa kubarikiwa. Grab this opportunity. Chukua hii fursa. God will bless you. Na Mungu atakubariki. God will minister to you. Mungu atakuhudumia in a way you have never known. Kwa njia ambayo hujaijua. Because of the simple act of honoring. Ile tu hali ya kuheshimu a father in the house. Kwa kuheshimu tu baba katika nyumba. Never miss that opportunity. Tusikose hiyo fursa. So next Sunday we are having him. Kwa hivyo Jumapili ijayo tutakuwa tunakuwa naye. Also given an opportunity to minister to families. Amepewa fursa ya kuhudumia familia. Then he'll be able to minister to the congregation. Vile atakuwa anahudumia umati. So find time and come to church early. Kwa hivyo pata wakati na uje kanisani mapema. So that you are not missing the opportunity. Ili kwamba usikose hii nafasi. Amen and amen. Amina, amina. We thank God for today. Shukuru Mungu kwa siku ya leo. This is the day that the Lord has made. Ni siku Mungu Bwana ameifanya. You are here because the Lord
has destined you to be here. Hapa kwa sababu Bwana amekusudia uwe hapa. You are here because God has planned that you be here. Hapa kwa sababu Mungu alipanga uwe hapa. And you want to thank God. Nataka kushukuru Mungu Giving us an opportunity kwa kutupa hii fursa to be found in this land. kupatikana katika uwanja. We call it the land of Beulah. Naita uwanja wa Beulah. The land that God gave us. Nchi ambayo Mungu ametupa. And God called the Israelites. Na Mungu akawaambia Waisraeli, when it began this year, ya kwamba mlipoanza mwaka huu, we are sharing on Exodus 23. Kwa nashiriki Kutoka 23 verse 20 to 21. mstari wa 20-21. And the Lord was telling us, na Bwana alikuwa anatuambia, behold, I send an angel before you, kwamba tazama natuma malaika mbele yenu, to keep you in the way, kulinda njiani, and to bring you into the place, na kuleta pahala which I have prepared, ambapo nimekutengenezea. Beware of him, jihadhari na yeye, and obey his voice, na utii sauti yake. do not provoke him, usimtie kasirani, for he will not pardon you, kwa sababu atawasamehe. not pardon your transgression, atasamehe makosa yenu, for my name is in him. kwa sababu jina langu limo ndani yake. That is the vision that God gave us. Haya ndio maono Mungu alitupa. That is the call that God gave us. Huo ndio mwito Mungu alitupa. And you have walked through this call. Na tumetembea katika huu mwito. We have seen God taking us from one step to another. Mbona Mungu akitufukisha kwa hatua hadi nyingine. God has been faithful to each one of us. Mungu amekuwa mwaminifu kwa kila mmoja wetu. In your family, katika familia yako, I want to believe God has been faithful to you. Nataka niamini Mungu amekuwa mwaminifu kwako. In your journey this year, tulipoanza mwaka huu, I want to believe God has been faithful to you. Naamini kwamba Mungu amekuwa mwaminifu kwako. The angel of the Lord, malaika wake Bwana, has taken you from one step to another. Amekupitisha hatua hadi nyingine. The Israelites were taken through. Waisraeli walipitishwa the wilderness step by step. Walipitishwa katika nyika hatua baada ya nyingine. Level by level. Kiwango hadi kingine. Some of the wilderness journey, baadhi ya hapo nyikani, may not have been easy. Labda haikuwa rahisi. But God sent his angel. Lakini Mungu alituma malaika wake. For them step by step. Mbele yao hatua baada ya nyingine. To bring them to the place. Waleta pahala that the Lord has prepared for them. Ambapo Mungu alikuwa amewatengenezea. Each one of us. Kila mmoja wetu. There's a place God has prepared for you. Mahali ambapo Mungu amekutengenezea. And as you get to that place. Na unapofika mahala pale. It may not be easy. Huenda isiwe ni rahisi. The way it was. Vile ilivyokuwa for the Israelites. Kwa wana wa Israeli. They moved step by step. Walienda hatua baada ya nyingine. They went with Moses. Walienda na Musa. Moses led them. Musa aliwaongoza. Step by step. Hatua kwa nyingine. Level by level. Kiwango hadi kingine. But they reached a moment. Lakini walifika wakati where Moses had to die. Ambapo Musa ilifaa afe. In the journey. Katika safari. The Lord has prepared for you. Mungu amekutengenezea. And you may reach a level. Uenda ufike mahali when you find Moses dying. Ambapo utapata Musa ameaga. Deuteronomy 34. Mambo ya Kutoka, Kumbukumbu ya Torati. Verse 4 following. Kumbukumbu ya Torati 34. Deuteronomy 34. Kumbukumbu ya Torati 34. Verse 4. Mstari wa 4. And the Lord said unto him, this is the land which I have said unto Abraham. Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowapia Ibrahimu, unto Isaac, na Isaka, and unto Jacob, na Yakobo, saying, I gave it unto thy seed. Nikisema nitawapa wazao wako. I have caused thee to see it with thy eyes. Basi nimekuonyesha kwa macho yako. But thou shalt not go over there. Lakini hautavuka huko. So Moses, the servant of the Lord, basi Musa mtumishi wa Bwana, died there in the land of Moab. Akafa huko katika nchi ya Moabu. According to the word of the Lord. Kwa neno la Bwana. And he buried him
in a valley, akamzika bondeni, the land of Moab, katika nchi ya Moabu, over against Beth, kukabili Beth-peori, but no one knows of his grave until this day. Lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo. And Moses was 120 years old. Musa alikuwa mtu wa miaka 120 when he died. Alipokufa. His eye was not dim. Jicho lake halikupofuka. Nor his natural force abated. Wala nguvu za mwili wake hazikupunguka. And the children of Israel wept for Moses. Wana wa Israeli wakamuomboleza Musa. The plains of Moab, 30 days. Katika uwanda wa Moabu. So that the days of weeping and mourning for Moses were ended. Katika uwanja wa Moabu siku 30, basi siku za maombolezo ya matanga ya Musa zikaisha. Joshua the son of Nun was full of the spirit of wisdom. Na Yeshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima. Moses had laid his hand upon him. Maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. And the children of Israel hearkened unto him. Wana wa Israeli wakamsikiza. And did as the Lord commanded Moses. Wana wa Israeli wakamsikiza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa. Today I'd like to share with us, leo ningependa kushiriki nasi briefly on the subject. Kwa ufupi kwa somo, he still wants you. Bado anakuhitaji. The Lord still wants you. Bwana bado anakuhitaji. The Lord is still interested in you. Bwana bado anakutamani. You may not know the journey that you have lived. Huenda usijue safari ambayo umeishi. They may not know the call that God has put upon you. Huenda nisijue mwito ambao Mungu amekuweka juu yake. But this morning, lakini asubuhi ya leo, briefly, kwa ufupi, we'll share on the subject. Tashiriki kwa somo, the Lord still wants you. Bwana bado anakuhitaji. He has sent his angel before you. Ametuma malaika wake mbele yako. At the place that he has prepared for you. Kwa pahala ambapo amekuandalia. You have walked through the wilderness journey. Umeenda kupitia safari ya nyikani. And you have overcome many things step by step. Na umeshinda mambo mengi hatua baada ya nyingine. He has brought you to the land of promise. Amekuleta kwa nchi ya ahadi. The place that he has promised you. Maana ambapo alikuahidi. And he has been leading you step by step. Na amekuwa akikuongoza hatua kwa nyingine. He has given you a dream. He has given you a dream. Amekupa ndoto. And something that you are following. Kuna kitu ambacho unafuatilia. And you have been following this dream. Na umekuwa ukifuatilia hii ndoto. Step by step. Hatua kwa nyingine. He brings you to a moment. Anakuleta mahala where your Moses, ambapo Musa wako dies. Anakufa. Sometimes in life, saa ingine katika maisha, we may get to a level, huenda tufike mahala where after following a particular objective, baada ya kufuata kitu fulani, after following a particular goal, baada ya kufuata malengo fulani, you are depending upon it so much, umekuwa ukitegemea kwa mwingi mno, you reach at a level, inafika mahali where it looks as if, huenda inaonekana kama this dream, ya kwamba hii ndoto disappears, inapotea. Death comes at a moment. Kifo huja wakati, when sometimes you don't expect it. Wakati ambapo saa ingine utarajii. Death can be so cruel. Kifo huenda kiwe kichungu mno. And can be so scary. Huenda pia iwe ya kuogofya. At the moment of death, wakati wa kifo, the system looks dark. Vitu huonekana kana kwamba ni giza. You wonder, where will I go next? Unashangaa utaenda wapi tena? What will I do next? Nitafanya nini kinachofuatia? Death can come in our lives. Kifo huenda kikaja katika maisha yetu. Can be natural
inaweza kuwa ya asili, it can be physical, it can be spiritual. huenda pia kifo iwe ya kiroho. It can be in a relationship. Inaweza kuwa katika uhusiano, It can be in any other matter huenda iwe kwa mambo mengine yote that you have been following. ya ambayo ulikuwa unafuatilia, And you're steadily getting to the land of promise. na unapofika kwa nchi ya ahadi, Then death kifo picks up your Moses. inachukua msa wako. It happened to the Israelites. Iliwafanyikia wana wa Israeli At the moment when they could see the promised land, wakati ambapo walikuwa na uwezo kuona nchi ya the ahadi, moment when they could see this is now our dream, wakati ambao uliweza kuona kwamba kwa kweli hii ndiyo ndoto we yetu, are almost getting through to it, tuko karibu kuifikia, then death struck. na kifo kikawapiga. The Israelites took time Waisraeli walichukua muda and they mourned. wakaomboleza. Death will always tear us apart. Kifo mara mingi huwa kinaturarua. And you find an opportunity Pata nafasi, to mourn. pata nafasi ya kuomboleza. Death comes in our lives, Kifo huja katika maisha yetu, in our relationships, katika uhusiano wetu. and sometimes it breaks us. Saa ingine huwa inatuvunja, Find ourselves weeping. najipata tunalia. We wonder how could this happen? Unashangaa kwa nini haya yatendeke? Why should this happen to Kwa nini us? yatendeke kwetu sisi? It is healthy to cry. Ni ya afya kulia, It is good to cry. ni vema kulia. And the Israelites mourned Na Waisraeli wakaomboleza a period of 30 days kwa muda wa siku 30, because they had lost a leader. kwa sababu walikuwa wamempoteza kiongozi. This morning I want to encourage us Asubuhi ya leo nataka niwatieni moyo that even in moments of mourning, na kwamba hata kwa wakati wa kuomboleza God comes through for you. Mungu pia hukujia. Even in that low moment, Hata ule wakati ambao Yesu uko chini, God comes through for you. Mungu atakupitishia. He brings up a Joshua, Yeye huleta Yoshua, and the Joshua is now to lead you na to the next na level. Yoshua anaanza kukuongoza kwa hatua nyingine. God has brought us in a lake, Bwana ametuleta hapa Ali, in the land we are calling Beulah. kwa nchi ambayo tunaita Beula. We rejoice, Tunafurahia, we are happy. tuko na furaha. Moment that you must move ahead. Kuna wakati ambayo inafaa pia tusonge mbele, Moment that you must take the next level, wakati ambayo inafaa tuchukue hatua nyingine, so that we can be able to possess the land. ili ya kwamba tuweze kumiliki nchi. We are not going to keep on mourning. Hatutaendelea tu kuomboleza, We are not going to keep on sitting. hatutaendelea tu kukaa chini. We must move to the next level. Lazima tusonge kwa hatua That's nyingine. why we are saying Ndio maana tunasema it is healthy ya kwamba ni afya for all of us kwa sisi wote to be found worshiping the Lord. tupatikane tunaabudu Bwana. Let us be found. Wacha tupatikane, Let us go back that old time religion. wacha tuende kwa ile nyakati za dini ya kale, The fellowship that God called us to. kwa ushirika ambao Mungu ametuitia. That's why we need the worship hour. Ndio maana tunahitaji wakati wa kuabudu. Doesn't matter the crowd. Haijalishi umati, Doesn't matter the people. haijalishi watu ni wangapi. Find time and worship the Lord. Tafuta muda uabudu Bwana. Find time and be found in worship. Tafuta muda upatikane katika ibada. Joshua, a man after God's heart, Yoshua, mtu baada ya moyo wa Mungu, was picked to take the Israelites alichukulia kuwachukua to Waisraeli the next level. kwa kiwango kingine. God speaks to him Mungu anamwambia even as they enter hata into wanapoingia the promised land proper. kwa nchi ya ahadi. Joshua was a man Yoshua alikuwa ni mtu that God told him, Mungu alimwambia as you enter this promised land, ya kwamba unapoingia katika hii nchi ya ahadi, Yoshua, you will learn to be obedient. lazima ujifunze kuwa mtiifu. God is calling each one of us Mungu anaita kila mmoja wetu to be obedient to him. kuwa mtiifu kwake yeye. If you are not going to be obedient to God Iwapo hautakuwa mtiifu kwa Mungu and follow his instructions, na ufate maagizo yake, we are going to lose. huenda tukapoteza. God is calling each one of us
Mungu anaita kila mmoja wetu. The Sunday we share together. Jumapili iliyopita tushiriki pamoja. God is calling us to arise. Ya kwamba Mungu anakuita uinuke. God is wanting to take you to the next level. Mungu anataka kupeleka kwa kiwango kingine. But as you go to the next level, lakini unapoenda kwa kiwango kingine, God is calling you. Mungu anakuitia. Me and you. Mimi na wewe. Be obedient to His word. Ya kwamba kuwa mtiifu kwa neno lake. Don't let this word, usiache hili neno, depart from you. liondoke kutoka kwako. Don't let the fellowship one with another, usiache ushirika mmoja kwa mwingine, depart from you. liondoke kutoka kwenu. The devil will always want, Shetani kila wakati atataka, to steal this word from you, aibe hii kazi ndani yako, in order to disorient you, ili ya kwamba aweze kukuchanganya. If you want to go to the next level, iwapo ataka kwenda kwa kiwango kingine, the thing that is going to help you, ila ambacho kinaenda kukusaidia, is the word of God. ni neno lake Mungu. Where do you place the word of God in your life? Ni wapi utaweka neno la Mungu katika maisha yako? Where do you take the teachings of God in your life? Wapi unapeleka mafundisho ya Mungu katika maisha yako? A church without the teachings of God, kanisa bila mafundisho ya Mungu, a church without the word of God, kanisa bila neno la Mungu, finds itself messing up. huwa ninajipata nikitenda makosa. If you don't have the teachings of God, iwapo hauna mafundisho ya Mungu, you'll end up in heresies. Utaingia katika mambo ya You'll kujichanganya. end up in false doctrine. Utaingia katika mafundisho ya uongo. That's why God tells Joshua, ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, as you enter into the promised ya kwamba land, unapoingia katika nchi ya ahadi, don't let the word of God usiache neno la Mungu depart from you. liondoke kutoka kwako. You cannot accept the word of God huwezi ukakubali neno la Mungu unless you learn one thing. ila tu ujifunze kitu kimoja. Learn to be obedient. Jifunze kuwa mtiifu. Whom are you obedient to? Ni nani unayemtii at such a time as this? Kwa wakati kama huu, God is calling each one of us. Mungu anaitia kila mmoja wetu to be obedient to Him. Kwa mtiifu kwa listen to Him. kumsikiza yeye. To follow His word. Kufuata neno lake. Don't let this word, usiache hili neno, depart from you. liondoke kutoka kwako. Don't let this word, usiache hili neno, depart from the fellowship. liondoke kutoka kwa ushirika. Don't let this word, usiache hili neno, depart from the ears of your people. alitoka kutoka masikio ya watu wako. God is calling each one of us. Mungu anaita kila mmoja wetu to listen to His word. kusikiza neno lake. Because of God, Joshua listened to the word of God. Kwa sababu ya Joshua listened to the word of God, Joshua kusikiza neno la Mungu, he was able to overcome trouble. alikuwa na uwezo wa kushinda He was mateso. able to overcome struggles. Alikuwa na uwezo wa kushinda kumenyana. And he was able to overcome doubt Aliweza kushinda mashaka that came his life. ambayo ilikuja katika maisha yake. All of us as leaders, Kila mmoja wetu kama viongozi in our respective areas, katika mahala petu kwa uongozi, in our families, katika familia zetu, in our katika businesses, biashara yetu, in whatever place God has put you there. mahali popote ambapo Mungu amekuitia, I want to call upon you nataka kuitia kila mmoja wetu to seek the word of God. utafuta neno la Mungu. Don't let it depart from you. Usiache liondoke kutoka kwako. Whatever challenge that you find yourself in, changamoto yote ambayo unajipata ukiwa ndani, ask God, aulize Mungu, what do you say in this challenge? unasema nini katika hii changamoto? That family challenge, Katika hiyo familia, changamoto ya Ask familia, God. uliza Mungu, what do you say in this challenge? unasema nini katika hii changamoto? In that situation, Katika ile hali, ask God, uliza Mungu, is this according to your will? je, hii ni kulingana na mapenzi yako? God will be able to draw away that challenge. Na Mungu ataweza kuondoa ile changamoto, And God will be able to help you. na Mungu atakusaidia. Joshua learned to be humble. Yoshua alijifunza kuwa mnyenyekevu. He was a man of humility. Alikuwa mtu mnyenyekevu. Because of humility, Kwa sababu ya unyenyekevu, God trusted him, Mungu akamjaribu, take him to the next level. kumpeleka kwa hatua nyingine. I want to urge each one of us, Nataka niulize kila mmoja wetu, pray God aombe Mungu to help you akusaidie and to help me na anisaidie to learn to be humble. kujifunza kuwa mnyenyekevu. It is not possible to serve Si rahisi kudumu without humility. bila
unyenyekevu. God will not take you to the next level. Mungu hawezi kupeleka kwa kiwango kingine Without humility. bila unyenyekevu. He will not take you. Huenda asikupeleke. Tell you for free. Kwambia tu bure. Unless you learn to be humble. Ila tujifunze kwa mnyenyekevu. To serve. Kuhudumu. God will not take you to the next level. Mungu hata kupeleka kwa hatua nyingine. Exodus 24 verse 13. Kutoka 24:13. The Bible tells us Biblia inatuambia that Joshua was the assistant of Moses. ya kwamba Yoshua alikuwa msaidizi wa Musa. And Joshua learned one thing. Yoshua alijifunza kutoka kwake That I'll be humble before Moses. ya kwamba nilikuwa mnyenyekevu kwa Musa. And when God saw the humility of Joshua, na Mungu alipoona unyenyekevu wa Yoshua, was able to take him to the next level. Aliweza kumpeleka kwa kiwango kingine. Joshua served under Moses. Yoshua alitumika chini ya Musa. In a servant master relationship. Katika ile hali ya utumishi wa mkubwa. And wherever Moses went, popote Musa alienda, Joshua was able to go there. Yoshua aliweza kwenda na yeye. He was able to learn from Moses. Aliweza kujifunza kutoka kwa Musa. When he learned from Moses, alipojifunza kutoka kwa Musa, he was able to be given aliweza kupewa a higher responsibility. Alipewa majukumu makubwa zaidi. That's why God told Joshua, maana Mungu anamwambia Yoshua, that I still need you. ya kwamba bado ninakuhitaji. You will serve under Moses. Utafanya kazi chini ya Musa. And then take you to the next level. Peleka kiwango kingine. Some of the troubles we are having in the country Kenya. Katika nchi yetu ya Kenya, Kenya is at a standstill. Kenya iko mahala ambapo imesimama. Because the people in leadership, kwa sababu watu katika uongozi have messed up one level. Wamekosa hatua moja. And I'm sad to say, na huzunika sana kusema, don't know which side you are in. Sijui, I'm not a politician. Yeye si mwanasiasa. But I follow politics. Lakini nafuata siasa. The trouble people are having in Kenya today. Shida ambayo watu wanayo nchi yetu ya Kenya leo. Because Yoshua failed to listen to their master. Ni kwa sababu Yoshua alikosa kusikiza mkubwa wake. He failed to listen to the master. Alikosa kusikiza mkubwa wake. Trust me. Niamini. Because of what is happening. Kwa sababu ya kila ambacho kinatendeka. The presidential level. Katika hali ya urais. It affects down the line. Inaadhiri hata pale chini. That's why even in families. Ndio maana hata katika familia. You find rebellion. Napata waasi. Because the spirit upon our leaders. Kwa sababu roho iliyoko juu kwa viongozi wetu. Affects the whole society. Inaadhiri jumuiya nzima. You may cheer them up. Labda tunaweza wafurahia. May go to their meetings. Tunaweza enda mikutano zao. But the spiritual realm. Lakini roho iliyoko juu yao. When it is affected. Lakini hali ya kiroho kati imeharibika. At the highest level. Katika hali ya upeo wa juu. It affects society. Huwa inaadhiri ile jumuiya chini. God appointed leaders in Israel. Mungu alichagua uongozi kwa Israeli. So that they can serve society. Ili ya kwamba waweze kuhudumia jumuiya. And God was punishing the Israelites. Mungu alikuwa anatia damu wa Israeli. Because the spirit that was upon their leaders. Kwa sababu ya roho ambayo ilikuwa juu ya viongozi wao. When Josiah, wakati Josiah brought reforms in Israel, alileta hiyo kwa Israeli, the Israelites were able to be at peace. Waisraeli waliweza kuwa katika amani. The Israelites lived at peace. Waisraeli waliishi katika amani. But when the other kings came through, lakini wakati wafalme wengine walikuja, up to King Zedekiah, hadi kwa mfalme Zedekia, they left the way of the Lord. Waliacha njia za Bwana. And when they left the way of the Lord, wakati waliacha njia za Bwana, God punished the Israelites. Mungu aliwanidhamisha Waisraeli. Therefore, we as Kenyans, kwa hivyo sisi kama wananchi wa Kenya, we require God. Tunahitaji Mungu. That we may be able to humble ourselves. Ili ya kwamba tuweze kunyenyekea. So that God can forgive the nation of Kenya. Ili ya kwamba Mungu aweze kusamehe taifa la Kenya. That we may not be punished. Ili ya kwamba tusitiwe nidhamu. It depends on the spirit. Lakini inategemea upon the leaders. Inategemea na roho iliyoko juu ya viongozi. What is the spirit upon the leaders? Je, ni roho gani iliyo juu ya viongozi? God is calling us. Mungu anatuitia to exercise humility. Ili ya kwamba tujaribu kufanyia kazi
unyenyekevu. When you lose humility, unapopoteza unyenyekevu, we affect tunaadhiri the people we are leading. Tunaadhiri watu ambao tunaishi na wao. In the families, katika familia, when we lose humility, tunapokosa unyenyekevu, we affect the children, tunaadhiri watoto we are living with, ambao tunaishi na wao. Whatever institution you are in, kwa ile taasisi yote ambayo uko ndani, when humility is lost, wakati unyenyekevu umepotezwa, we affect the people, tunaadhiri watu that you are leading, ambao tunaongoza. Great leaders in this matter, viongozi wakuu have no problem, hawana shida serving others. Viongozi wakuu hawana shida. That's why when God called Moses, ndio maana Mungu alipomwita Musa, and he put there Joshua, na akamwekea Yoshua pale, Joshua had no problem, Yoshua hakuwa na shida serving Moses, kuhudumia Musa. Because he had no problem serving Moses, kwa sababu hakuwa na shida kutumia Musa, God lifted Joshua, Mungu aliinua Yoshua the next level, kwa kiwango kingine, to lead the people of Israel, kuongoza wana wa Israeli, the promised land, kwa nchi ya ahadi. Joshua exercised humility. Yoshua alitendea kazi unyenyekevu. As a leader, kama kiongozi, he was leading to serve. Alikuwa anaongoza kwa kutenda kazi. And God promised Joshua one thing. Na Mungu akamwahidi Yoshua kitu kimoja, to magnify Joshua, ya kwamba anaenda kumzidisha. Joshua chapter 3. Katika Yoshua chapter 3 and verse 7. Yoshua 3:7. The Bible says, Biblia inasema, Joshua 3 verse 7. Yoshua 3 verse 7. Joshua chapter 3 verse 7. Yoshua 3:7. The Lord said unto Joshua, Mungu akamwambia Musa, Yoshua, this day will I begin to magnify thee. Siku hii nitaanza kuongeza wewe, the sight of Israel, miongoni mwa Waisraeli, that they may know, ili ya kwamba waweze kujua, that the way I was with Moses, jinsi vile nilikuwa na Musa, so I will be with thee. Pia nami nitakuwa na wewe. And thou shalt command the priests, na nitaamuru Wafilisti, that bear the ark of the covenant, ambao wanabeba sanduku la agano, say, nikisema, when you come to the brink of the waters of Jordan, pa maji ya Yordani, you shall stand still in Jordan. Utasimama wima pale kwenye mto. Joshua is leading the people of Israel. Yoshua anaongoza watu wa Israeli unto the promised land, hadi kwa nchi ya ahadi. And I've told you, na nimewaambieni, that God has prepared a place for you. Ya kwamba Mungu amekutengenezea mahali. Somewhere God is taking you. Kuna mahali ambapo Mungu anakupeleka. Somewhere God is taking Ali. Kuna mahali ambapo Mungu anapeleka kanisa la Ali. God is taking us to the next level. Mungu anatupeleka kwa hatua nyingine. To believe with me, iwapo naamini pamoja na mimi, God is taking us to the next level. Mungu anatupeleka kwa kiwango kingine. But as we go to the next level, lakini tunapoenda kwa hatua nyingine, we find Jordan. Na